Revelation chapter 3 verses 3 to 6. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 3 hadi 6. Remember therefore what you have received. Kumbuka basi yale uliyoyapokea. And heard. Na kuyasikia. Hold it fast. Yatii. And repent. Na ukatubu. But if you do not. Lakini usipoamka. Wake up. Usipoamka. I will come like a thief. Nitakuja kama mwivi. And you will not know at what time I will come to you. Wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Yet you have a few people in Sardis. Lakini bado una watu wachache katika Sardis. Who have not soiled their clothes. Ambao hawajachafua mavazi yao. They will walk with me. Wao wataenda pamoja nami. Dressed in white. Wakiwa wamevaa mavazi meupe. For they are worthy. They are holy. They are worthy. Kwa maana wao wanastahili. Wao ni watakatifu. They are worthy. Wanastahili. The one who is victorious will like them be dressed in white. Yeye ashindaye atavikwa vazi jeupe kama wao. I will never blot out the name of the person, that person, from the book of life. Nami sitafuta jina lake kutoka katika kitabu cha uzima. But I will acknowledge that name before my Father and his angels. Bali nitalikiri jina lake mbele za baba yangu na mbele za malaika wake. Whoever has ears, let them hear what the Spirit of the Lord says to the churches. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho anawaambia makanisa. So he's raising a few things there. Hivyo anaibua mambo machache hapo. But in there, lakini mle ndani, he is again invoking the blessedness of the Lord embedded there. Pia anakweza ule ubarikiwa wa Bwana ambao umewekezwa pale. And he says, repent. Na anasema tubuni. Holding on to what you first received. Mkishikilia sana kwa udhabiti kile ambacho mlipokea kwanza. Meaning the gospel of the cross. Kumaanisha kwamba injili ya msalaba. The salvation of the blood of Jesus. Wokovu wa damu ya Yesu. I did not see that you got from the cross. Sikuona kwamba ulitoka msalabani. I did not see that you got from the cross. Sikuona kwamba mlipata kutoka katika msalaba. The gospel of prosperity. Injili ya ufanisi. Or a liberal theology. Ama theolojia huru. Or a modern gospel. Ama injili ya kisasa. But I'm talking about what you received originally. Lakini nazungumza kuhusiana na kile ambacho mlipokea hapo kwanza. The gospel of the cross. Injili ya msalaba. And the blood of Jesus. Na damu ya Yesu. And he said, hold on fast to it. Na anasema kwamba ishikilie kwa udhabiti sana. And repent. Na utubu. And then he celebrates. Alafu anasherehekea. A few people in Sardis. Watu wachache Sardis. That he says. Ambao anasema. Blessed are they. Wamebarikiwa wao. Because. Kwa sababu. They have not soiled their garment. Wao hawajachafua mavazi yao. So he's beginning to define the blessedness embedded in this book. Hivyo anaanza kuelezea kule kubarikiwa ambao kumewekezwa katika hiki kitabu. He's saying, anasema, because they did not soil their garment. Kwa sababu hawakuyachafua mavazi yao. Blessed are they. Wamebarikiwa wao. Because they will walk with the Lamb. Kwa sababu watatembea pamoja na mwana kondoo.